Oui. Oh chérie, Kavusana. Oh, ça va? Oui, ça va. Vous bien? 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 Merci. You look nice. Thanks. Oh, on a mis chez vous un zoo sana. Uko bien? Niko bien. Nami nishakwambia mimi na wewe mpaka mwisho. Ndio. Hata kama waseme hata tuko wadogo nini mpaka nitakuoaka tu. Ndio, na mimi ni vile mpaka kuoane tu mpaka mwisho. Ali do sa drive note. Ila tu se isi rote. Sara mi so. Kari papa. Musika, karibu sana. Stari, papa. Ulikuwa na rafiki yako? Ndiyo, papa. Hey! Teo njo nani? Mie njo Joli. Joli? Ndiyo. Ndiyo, mina mwambia kila siku, papa. Ndiyo, nijiangania na foto yake de nirema udenisha mwunani mwurdinateri yako. Ordinateri, papa. Ordinateri, ya masimi yako inasoga mbeji. Ndiyo, ndiyo, papa. Karibu masi jisike huru. Sawa, papa. Ndiyo, ndiyo. Uko busy sana papa? Busy? Eh. Hapana hakuna mtu nilishapatia busy. Niko nasema kama uko na wakati ama hauna wakati. Ah no no niko hapa. Eh, niko napenda tuongee na wewe kidogo. Ndio. Ndio papa. Hakuna hata shida basi. Ngoja niweke kwanza hii nani recordable. Sawa papa. Eh. Basi. Ana fiko na papa kabisa. Eh, anakuwa bien sana. Ndio. Hata mere alipotea zamani. Mais il vient à quoi bien ça? Joli, joli! Voilà, Nicole n'est pas ami. Ça va, Nicole, ça? Bonjour, papa. Bah, ça, c'est bon, c'est bon, on a gagné coup. Biko bien. Tenez, Baba, quoi, tu m'as dit quoi? Baba, il m'a soit à ton mec, papa. À ton mec, aïe, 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 aïe. Ah, c'est pour le pôle, pour le pôle. Dis, Kivando, elle est fika. Kivando. Hakuna shida. Sasa mgeni mbona kuenda kumnunulia Fanta? Eh. Mkoni shakwa de passe moi, nene mbele basi. Chivia uzee mgeni basi. Sile machupa tulisitia wapi? Hapo wanapatia nanga chupa. Eh. Wewe. Sawa sawa. Na kibali letu aso. Tena usiuzie kwa umma makibenjeo hapa kukadibu. Eh. Eh? Eh, jwani papa. Soda zake walisha zikritika sana quartier yote. Eh. Ni uzee wapi? Uko na za moto? Aha. Eh. Waende kwa nani kwa nani kwa uli mama? Kwa moto tulikuwa tunalipa ngapi? 2000. Mimi nalipa 3000. Eh. Ule mama kule chini unaangalia sasa tunatoka kwa kanisa. Ndio papa. Kule chini njoo kwenye uende. Ah, mbona mbali? Eh, njoo basi unaangalia sikiliza sasa ule mama. Mm. Asema kwamba natitia ndani gazi. Kisha zinashidhura. Eh? Nachelewesha shairi wangu papa. Ah ah, hata chelewo. Siwezi tika kwenye vitu vya magazi za miji aseme shughuli ya kumchelewesha. Shughuli ya sefre. Usijali. Sawa, na kwa basi. Kibia sana, kibia sana. Sawa papa. Eh. Eh. Sasa vile niko mbali na wewe kidogo. Nene kunitaita papa sipendake sana. Tulizaraka mbele sana. Kwani kale, kwani kale pale kwenye niko na kuona. Arami yapi? Eh. Ah. Habari gani sasa? Kuna mikono ya mzuri lakini kweli niko sawa na zaraka kabisa watoto yenyewe wana Tereza. Eh. Hey. Manake nani James Njoa kwanza mnapendana? Ndiyo. Ndiyo. Eh, hey. Lakini uko achana? Mimi si papa. Si ndiyo. Usiko nalita papa nishakwambia. Kwa nita ta tonto. Mesa lo James Roko siko na nita vili. Mwanasiki. Nilipata ni kwa pia sili mbili wala tatu juu ya huyu kiana wangu. Sunaangalia ni mtoto wangu mienjo ni limuzari. Eh? Kwa niangalia mumacho. Ah, vili. Bo ya kwanza iko na maprobleme za mingi. Kwa niko naangalia, unaangalia njo probleme ya pidana na batoto. Eh? Mm. Anaanguka kifafa. Eh. Eh.
Maka mneti kwa mko na yeye hapa mko mnongea mko bi. Unakuwa anakuwa sasa mwenye kuredi kamata unasikia tu. Anaanguka chini. Papa wase. Sasa jiulize mko mariage yangu. Hayaonaka? Si ni kapetini kaninja. Unaweza kanisa kukia mbele yako? Mbona usiku alianguka kifafa? Usiku mbona kuniambia? Tena na kuramu kitanda. Umu toto alishanishinda. Kisha jiulize mwende mkwenu wa Badada yako wako na kutana, Aisha koyora. Basi wana koyora. Sasa kijami sichende kwa na koyora kuli. Acha na nabili. Unangali. Ungepasha njoko wana jizoresha watu wenye bako. Sawa siye. Unangali. Eh? Mm. Unezi nipatia kwanza nimero yako ya telefoni. Telefoni. Akiona nimero mtelefoni. Nimeitea anjo niko nimeitea hapa. Akiona nini? Akiona nimero yako mtelefoni. Basi unaweza ndiko mtoto asenda enda ndika kwa jina yako tu ya makweli. Eh? Mimi napenda nikufundishe akili. Unaangalia. Nimero yako ni 0 ngapi? 0 7 40 combien? 2. 7 40. 40. Maana ukipenda na hapa kunyumba spafikaki. Eh? Tuzoeane kwanza na wewe nikufundishe maisha. Unaangalia. Hey, oh, tena sio njoo nani? Njoo Jolie. Jolie. Mm. Hey, bora kuna tosha vile mkono. Jolie. Jolie uko na sante? Eh, uko na sante kabisa. Merci papa. Hey, usipo na lita papa lakini. Eh? Mimi ndio nisipenda hata James kukute hapa. Anaweza kuzimilia hapa na kuharisha mimati. Eh. Akosa unajua James mzuri. Eh? Gome peke ni kupatia transport. Au tuende ni kupatia pa inji. Sawa papa. Eh, utakuwa rafiki yangu utakutana. Hakuna tamaa na kuendelea na repeti farseri. Okay. Yo. Joli basi. Kamata. Sawa bye. Eh, bye. Tutaitana. Sawa. Usikwenda na sasa kuita. Okay. Eh. Mungu we! Huyu Peti anataka sichi. Ngwani nifanye kwanza sambrani. Uliacha telefoni. Ndarungoe. Nina rukomazisha na kurukomazisha. Hata sichi anjua habari yako sasa. Joli? Eh, papa? Ah! Awali gari. Basi wako anaenda kule unaikaa saa unaanza mtoto hata mtumwa. Sasa si wewe uniambia nende nishuke kule chini papa. Juu za pale ziko pirati. Za pale na kule chini hakuna. Shodi kwapi? Kuna kote hakuna. Hakuna kule kote. Utawataka tu vile tukiole. Bwana mtoto. Sikia. Shodi. Na nisi mwana yake hapa na mwana tata hapa siku moja. Amefanya nini papa? Nisha sikia habari za kwako. Zaidi. Bali niambia habari za kwako haziko mzuri. Ase kwanza mawezake masomo. Basi vile vile waona mimi nakuona papa, mimi ni vyangu, mimi peke nilimpenda. Ni papa nini? Mimi peke nilimpenda. Maume mfukuza. Sikumfukuza, aliniambia wakati napita, mimi naangalia niende. Na kama tu ndikuwa nakupenda, hivi angeenda. Ivua na chini mtoto wangu. Kuko tu umemwambia, kuko tu umemwambia papa. Francine ndio vile tena ulifanya. Sina ku Francine ndio vile. Francine yeye alifanya kashua yapi? Alifanya kashua yake juu ya tabia zako mbaya. Tantine naye. Tantine basi mimi. Tantine wapi? Sunaona. Mwenye nilikuwa na foto na poste kwa Facebook. Tantine makunda. Wewe depuis mama yako aende tu mimi naangalia kwa ulipo au nitaki yako iroimu. Tantine anapenda alipanguze machozi. Eh? Anakuwa ananiambia kwa maneno ya sukari sukari. Sasa bidio anakuwa anakutafutia papa. Kunitafutia nini? Ni kwenda leta uratwani. Anafuka kitu kapi. Toka kwenye mtoto. Lakini papa yuko bien. Toka. Haiko bien papa. Haiko bien. Di, je vais te frapper même le téléphone. Comme le monde est beau et très merveilleux. Coupé. Biscuit Show.
biscuit creme cam na nada kwa tembera ni shoro na tembera jeni kwa madora in kwa